mlango hiyo iko namna gani? Mbona hujafunga hata mlango? Ah, mlango hiyo iko namna gani? Wewe unaomba kama si gasi na pesa kwa pia. Ah, kuna hiyo amwezi yeye. Sasa mimi fundi nimekuja unjonee mbona. Okay. Yeah. Iko namna gani? Nataka skati kene kamefika hapa. Alafu nataka nguo mbili by the way. Yeah. Yeah, skati na dress. Uh-huh. Alafu dress usone fike huku chini kabisa. Pesa ngapi? Hiyo rongi umesema yenda chini kabisa. Eh. Ni rongi? Ni dress. Ni dress. Mm. Yenye iko na rongi. Yenye iko na rongi. Ni dress tu. Fundi unanichanganya aje? Mbona unajua maneno ya last time kama fundi amekula, unaweza changanyikiwa unasikia rongi na ni dress. Wewe ni mkisi? Maneno ya ukisi hiyo bwana. Ndio maana umekula ugali hapo mpaka. Hiyo haina, haina maneno mingi. Sawa, ni pesa ngapi na umesikia nimekuambia nataka nguo mbili, dress na skirt. Hiyo mbili sasa nitakufanyia 15,000, nyingine 10,000. Lakini kwa sababu ni wewe, sote nitakufanyia 3,000. Si unaona? Tunaelewananga na unajua tutaelewana na ile maneno nilikwambia uangalie, ukiangalia tutaelewana kabisa. Ile nyingine? Unajua ile. Lakini si unajua ngapi fundi mimi nimekuwa kasimama hapo. Najua, najua. Ndio nakwambia tutaenda sambamba. Sasa acha nikupime. Itabidi umetoa hii kwa sababu si unaona? Na maana itabidi. Hii maneno italeta futi ambayo ni kubwa kidogo. Si unaelewa hii maneno? Sasa itabidi utoa hiyo. Sawa. Alafu sasa tunakuja. Hii utakuwa unaangalia kila siku. Unakuta kila siku tuna confirm. Unakuta saa
haya kweli. Hapo ni kana. Sahi. Hapa chini unajua unaweza pata hivi. Sasa tutajuaje? Unajua mtu ana giro. Hauwezi kusona sahi. Ndio utakuwa unakuja kila siku, wewe utakujia nguo yako kila siku, kila siku, kila siku, kila siku na confirm kama adjustment imekuwa. Fundi sasa hiyo itaisha lini? Hiyo itaisha na unajua naweza kufanyia kule. Sasa nifanyia kule. Kulingana na vile tutaelewana, hiyo sasa inaenda kama elewana. Hapo sasa sina stress. Kama ni kule, hapo nitakuja kila siku. Utakuja kila siku na italingana na kuelewana. Na unajua kulingana na kuelewana. Nguo ita vile itatokea sasa hapo. Unajua siwezi kosana. Ndio hiyo. Na nitakuwa nikikuja sasa kila siku. Eh, na huko jaka peke yako niliona mungu na pita pita na bugana yako. Ah, sasa nitakuwa nikikuja peke yako. Eh, unaona sasa ni vitu kama hiyo. Eh, fundi sasa si upaki salamu. Kuja, kuja next week. Kuja next week. Kapsa. Alafu nipigie simu. Eh. Sawa, ukwe na siku njema. Najua vile utafanya. Sawa, ukwe na siku njema.